mkurugenzi. Mame, nakwambia ukiona mkurugenzi amechapa pyrethrum, unajua tunaenda kufanya fumigation. Hey, wakurugenzi. Ah, nyinyi ni hatari. Nyinyi ni hatari. Unaweza support mkurugenzi kwa hapo kwa namba unaona hapo chini, na by the way real. Support mkurugenzi. So, hii tunaenda kufanya tunaharakisha. Tunaenda kufanya celebrity first encounter. Na tuko episode 10. Just the other day. Episode 10. Wana wambia nyinyi wakurugenzi. Tuachie tu hapo. So, turudi nyuma mwaka wa 1963. Pale tukipewa independence. Pale mimi ni kijana mdogo, nimetoka shule. So hapa hivi nasakasaka nini mgaldem hivi. So tumeongea na dem hapo hivyo. Hey, na kaninize. Hey, na kuambia nilifurahia. Nilifurahia. So mgaldem akasema, akakonfirm anakuja visit kwangu. Misa hiyo sina kitu. Sina kitu. So nikaambia mabeshte zangu wakurugenzi, Dennis Mungu hapa hivi wakiwa na filo, na huyo yuko pale nyuma ya Kamenje. Kamwambia, manze, niko na hiyo radi na nataka manze nyumba yangu at least ikae, kuna msia na kaanga hapo hivyo. Akaniambia, hiyo tu. Got you. So filo akanipatia kiti, na nini na maridadi pale hivyo na TV pale hivyo. Dennis Mungu akanipatia kitanda. Mattress tu, hawezi afford kitanda. So mnajua huyu msuba mwenye alikuja ni nani? Celebrity sahi. Ati? Si huyo. Si huyo. Msuba mwenyewe ni Bim Kurugenzi.